Habari zilizofikia meza yetu ya habari sasa hivi zinaonyesha kuwa maandamano yametikisa mji wa Nairobi katika eneo la Dandora hivi sasa. Kulingana na ripoti inayoangaziwa kila siku, wafanyikazi wenye hasira wameandamana Nairobi sasa wanataka serikali ya kaunti ya Nairobi chini ya uongozi wa Johnson Sakaja kutimiza ahadi ya kuwapa kazi waliowaekea awali. Kulingana nao, serikali ya kaunti imeshindwa kushughulikia masuala muhimu yanayowakabili licha ya kuunga mkono manifesto ya Sakaja wa kati wa uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka jana, na hivyo basi wakaamua kuingia barabarani kuandamana. Nikinukuu, wafanyikazi katika eneo la Dandora waliandamana leo wakitaka wapewe fursa za kufanya kazi kama alivyoahidi gavana wakati wa kampeni. Ripoti hiyo inakariri. Kupitia taarifa ya People Daily mtandaoni waliweza kuchapisha hivi: workers at the Dandora dam site demonstrated today demanding that they be offered work possibilities as promised by the governor during the campaigns. #PD News, #PD Siasa. Haya yanajiri wiki moja baada ya gavana Sakaja kusambaza zaidi ya vijana 1400 kusafisha na kufungua mifereji ya maji taka ili kutayarisha mvua inayokuja ya El Nino. Kwa upande mwingine, viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition wanapanga kutoa orodha mpya ya madai kwa serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza kuhusu mazungumzo yanayoendelea kati ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza. Kupitia ripoti inayoangaziwa kila siku, muungano huo sasa unataka vitisho vya viongozi wa upinzani vikomeshwe na uwindaji wa wachawi wa kisiasa miongoni mwa mambo mengine. Ikumbukwe kuwa Azimio la Umoja lilitishia kuanzisha tena maandamano makubwa iwapo mazungumzo yanayoendelea yatafeli, hatua ambayo Babu Owino walidai ifanyike sasa kutokana na hali ilivyo nchini. Mwisho, kwa maoni yako, unakubaliana na Azimio la Umoja One Kenya, mpango wa viongozi wa muungano wa Kenya wa kuanzisha tena maandamano makubwa iwapo mazungumzo yatashindwa? Nijuze kupitia comment section, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.